Ndugu yangu mpendwa, habari za saizi. Ndugu yangu, ninapenda kukualika ili tutafakari somo hili ambalo nimeona ni vyema tushiriki pamoja, tujifunze kitu fulani. Somo hili linatoka katika kitabu cha Marko 5 kuendelea. Marko 5 kuendelea. Na nimelipa kichwa kinachosema kwamba Bwana hujibu tumwendeapo kwa kicho. Bwana hujibu tumwendeapo kwa kicho. Katika kazi za Yesu, alipoanza kazi zake za utume, akiwa anafanya miujiza hapa na pale ya uponyaji, ninakuja kumuona mtu mmoja anaitwa Jairus. Jairus ni kati ya watu ambao walipata kuona miujiza ya Yesu. Tunaposoma katika kitabu cha Marko 5:21, ningependa nisome huu mstari wa Marko 5:21 ambapo ni kisa kinachomhusu Jairus, inayosema kwamba hata Yesu alipokwisha kuvuka kurudia ng'ambo katika kile chombo, wakamkusanyikia mkutano mkuu, naye alikuwa kando ya bahari. Yesu akiwa ameshafanya miujiza kadhaa kama ule wa kumponya yule mtu ambaye alishushwa kupitia dalini, maana alikuwa amezungukwa na watu wengi. Ndugu wa yule mtu akaona, tutamfikishaje huyu mtu kwa Yesu ili apate kumponya? Basi wakampitisha juu ya dali, wakamshusha hadi pale alipo Yesu, na Yesu akamponya kwa kusema kwamba kwa imani mlioionyesha, basi akamponya yule kijana. Lakini baada ya hapo, Yesu ameenda katika sinagogi, amekuta mtu mmoja aliyepoza mkono, Yesu akamponya pia. Japo wengi walisema mengi kwamba anaponya na siku ya Sabato, akasema kwamba ni vyema kutenda mema kwa siku ya Sabato. Lakini sasa tunamwona huyu mtu anaitwa Jairus. Jairus, Yesu akiwa amezungukwa na watu wengi sana, habari zake zimeenea sana, binti yake anaugua. Na Jairus alikuwa ni mfanyakazi katika sinagogi. Tuita alikuwa ni mfanyakazi, ni mtumishi katika nyumba ya Mungu, akihudumia watu wanaokuja kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya ibada. Lakini binti yake anaugua. Jairus anaamua kumwendea Yesu kwamba ngoja niemwendee Yesu kabla binti yangu hajafariki. Jairus anamwendea Yesu. Ukisoma pale mstari wa 22 katika Marko 5 inasema kwamba akaja mtu mmoja katika wakuu wa sinagogi, jina lake Yairo, hata alipomuona Yesu akaanguka miguuni pake. Yairo anapomuona Yesu anaanguka miguuni kwa Yesu. Anaanguka miguuni kwa Yesu. Maana ana shida, binti yake anaumwa, binti yake anaelekea kufa, anaumwa. Yairo sana mkimbilia Yesu, anaenda anaanguka miguuni pa Yesu. Lakini tunaposoma mstari wa 23 inasema kwamba akimsihi sana akisema, binti yangu mdogo yu katika kufa, na kuomba uje uweke mkono wako juu yake apate kupona na kuishi. Mstari wa 24 inasema kwamba akaenda pamoja naye, mkutano mkuu akamfuata wakimsonga songa. Yesu anaondoka na Yairo ili akamponye binti yake anayeumwa, binti yake ambaye anaelekea kufa. Ni Yairo mtumishi wa Mungu, lakini tuna Yairo namna gani anamwendea Yesu? Anaenda naanguka mbele za Yesu, anaenda naanguka miguuni pa Yesu ili kumsihi Yesu aende kumponya binti yake ambaye anaumwa sana. Lakini tukienda na hicho kitabu, mstari 25 una habari nyingine pale, inasema kwamba na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Na mstari 27 unasema aliposikia habari za Yesu alipita katika mkutano kwa nyuma akaligusa vazi la Yesu. Yaani Yesu yuko na umati mkubwa wanaelekea kwa Yairo. Yairo ambaye amekuja kwa ombi maalumu akaanguka mbele za Yesu kumwomba Yesu akamponye binti yake. Sasa wanaondoka wanaelekea kwa Yairo. Lakini njiani anakuja mama mmoja ambaye naye alikuwa na tatizo kubwa sana. Alikuwa na tatizo la kutokwa damu. Anakuja, anapita kwa nyuma, maana Yesu amezungukwa na watu wengi sana, hata hawezi kumuona hivi hivi. Lakini kwa hali yake pia
anaogopa kupita mbele za watu, anaogopa kwenda mbele za watu, anapita nyuma, anamsogelea Yesu, anaenda anagusa vazi la Yesu. Ndugu yangu, ukiendelea kusoma pale, huyu mama kwa shida yake anamwendea Yesu. Shida yake inamuondoa aibu, shida yake inamuondoa uoga, anamwendea Yesu. Baada ya kusikia habari zake, anaenda anagusa vazi la Yesu. Kwa imani anagusa vazi la Yesu. Kwa imani anagusa vazi la Yesu. Kwa imani wale watu anashusha mgonjwa, wakijua kabisa kwamba akimfikia Yesu ataweza kupona. Imani, ndugu yangu, una imani kiasi gani kwa Yesu? Ukisoma ule mstari wa 30, mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano, akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Kumbuka Yesu anaelekea kwa Yairos, anaenda kumponya binti wa Yairos anayeumwa na anaelekea kufa, lakini njiani mtu mmoja anagusa vazi lake. Huyu ni yule mama mtokwa damu. Kumbuka Yairo yuko pale, wanaelekea kwa Yairo, lakini Yesu anaanza kuhoji, ni nani aliyenigusa? Ni nani aliyenigusa? Ninajaribu kujiuliza, Yairo ana hali gani pale? Yairo alikimbia akitaka Bwana afanye haraka, aende kwa ajili ya binti yake, aende kumponya binti yake. Lakini Yesu anasimama, anahoji, ni nani aliyenigusa? Ni nani aliyenigusa? Hebi ungekuwa Yairo, ungesema, Bwana, achana nao twende. Bwana, achana nao hao, tuendelee, binti yangu anakufa. Ndugu zangu, nakumbuka siku moja nikiwa napita maeneo ya pale Shekilango. Ipo barabara ambayo ni ya vumbi, inatoka Shekilango inapita makaburini ili ikatokee pale ile barabara ya maziwa ambayo inaenda kuingia pale external wanaita. Mama mmoja akiwa anaendesha gari, kwa sijui ilitokeaje, pembeni walikuwa wanatembea mtembea kwa miguu watu kama wanne wanaume. Ni kwa bahati siki ilikuwaje, maana nilikuta tukio tayari, yule mama amewagonga wale watu. Mimi nilikuwa na pikipiki, nikakuta wale watu wako chini, mmoja amevunjika mguu, mwingine analalamika katikati ya tumbo hapa, mwingine ameshika hapa, lakini wote wameumia. Lakini nilipomsogelea yule mama, watu wamemzonga, anawaambia, niacheni, niacheni niende, nimwai mamangu anakufa, mamangu anaumwa. Lakini anasahau kwamba hapa amegonga watu, ameumiza watu wengine. Sasa fikiria Yairo. Yairo amemfuata Yesu akamponye binti yake, lakini njiani kuna mtu anamtokea anamgusa. Yesu anageuka anamuuliza, anauliza, nani aliyenigusa? Huenda Yairo naye angesema, achana nao Yesu, tumwai binti yangu, tumwai binti yangu, tumwai binti yangu, maana angejali ya kwake zaidi. Lakini Yesu anauliza, nani aliyenigusa? Baadaye mwanamke mmoja akajitokeza akasema kwamba ni mimi niliyekugusa. Basi Yesu akasema, imani yako imekuponya. Imani yake inamponya yule mwanamke aliyemgusa Yesu. Lakini baada ya hilo tukio, bado wako njiani wanaelekea kwa Yairo kwenda kumponya binti yake Yairo. Wanatukuja watu, kuanzia mstari wa 35, Marko 5 anasema kwamba hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi, nikiwa na maana ya Yairo, wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwani kuzidi kumsumbua mwalimu? Binti yako amekwisha kufa. Ndugu yangu, ungekuwa wewe umemwahi Yesu kwamba njoo muwahi binti yangu anataka kufa, lakini njiani anaponya wengine, anakawia hadi mnapata habari kwamba binti yako amekufa, kwamba mradi wako umekufa, kwamba shida yako sasa haina namna. Lakini tunaona Yairo hakujibu chochote. Yairo hakusema chochote. Huenda ungesema, unaona sasa Yesu, unaona ulichonitendea, unaona binti yangu amekufa, nimekufuata mapema, umechelewa, binti yangu amekufa. Lakini Yairo hajafanya hilo. Lakini tukisoma pale mstari wa 38 anasema, wakafika nyumbani kwa Yairo. Kumbuka pale njiani Yesu akamwambia Yairo, usiwe na mashaka, binti yako atapona. Usiogope, amini tu. Ndilo jibu ambalo Yesu alimwambia Yairo baada ya kupata ujumbe kwamba binti yako amekufa.
Lakini sasa mstari wa 38 wanafika nyumbani kwa Yairo. Unasoma nasema kwamba wakafika nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akaona ghasia na watu wakilia wakifanya maombolezo makuu, maana yule binti amefariki. Kama zilivyo desturi za wengi, watu wanalia amefariki, wanalia huyo amefariki. Ndipo Yesu anafika pale. Mstari wa 41 nasema akamshika mkono kijana akamwambia, msichana amka na kuambia inuka. Yule binti akainuka. Sijui ilikuwa ni furaha gani kwa Yairo, binti yake anapona tena. Kumbuka Yairo ameenda kumuona Yesu, kumuita Yesu kwa imani, akijua kwamba Yesu akifika hapa binti yangu hata kufa. Lakini bado amekufa, Yesu amekuja amemfufua. Ndugu yangu, vipo vitu kadhaa ambavyo napenda tujifunze. Kitu cha kwanza, unapopata shida unaipeleka wapi? Unamwendea nani? Unamfuata nani? Yairo yeye anamfuata Yesu. Yairo anamfuata Yesu baada ya shida kumtokea, baada ya binti yake kuugua, binti anaelekea kufa. Yairo anajua atakayempona ni Yesu tu. Yairo anamfuata Yesu. Yairo anamkimbilia Yesu. Sijui alikuwa na speed kiasi gani. Sijui alikimbiaje kwenda kumtafuta Yesu. Na sijui watu walikuwa wamemzunguka Yesu, aliweza kuwapitaje na kumuona Yesu? Yesu binti yangu anakufa. Yairo anamwendea Yesu, peleka shida zako kwa Yesu. Ndugu yangu, unapopata tatizo lolote, mpelekee Yesu. Mpelekee Yesu kwa imani na shida yako itaondoka. Tatizo lako litaisha. Lakini swala lingine ambalo Yairo analo ni imani kubwa aliyonayo. Je, una imani kubwa kiasi gani? Je, una imani na Yesu kiasi gani? Je, unamwamini Yesu kiasi gani? Unapopata shida yako, unakuwa na imani kiasi gani kwamba Yesu atamaliza shida yangu? Yairo anaenda akijua kwamba nikimwahi Yesu binti yangu atapona. Hajakimbilia waganga wa kienyeji, hajakimbilia watu wengine, hajakimbilia hospitalini kwanza, hajaanza na madaktari kwanza, lakini cha kwanza shida yake anaishtaki kwa Yesu. Shitaki shida yako kwa Mungu kwanza. Mwambie Mungu shida yako kwanza. Mwambie Yesu shida yako kwanza kabla kuipeleka popote pale. Lakini kitu kingine ambacho najifunza, Yairo anamwendeaje Yesu? Yairo anapomwendea Yesu, anaenda naanguka miguuni kwa Yesu. Je, unamwendeaje Yesu? Wengine tunahudhuria ibada huku tuna chati na simu. Tunahudhuria ibada huku tuna maongezi binafsi. Tunahudhuria ibada huku tukiwa tunajisikia. Tunapiga magoti huku kwa uoga mkubwa sana, kwa kuheshimu nguo zetu. Vipo vitu vingi ambavyo tunaviheshimu kuliko Yesu. Lakini Yairo anapofikia Yesu, anaenda naanguka miguuni kwa Yesu. Nenda kaanguke miguuni kwa Yesu ndugu yangu. Kajinyenyekeze mbele ya Yesu unapoenda na shida yako kwa Yesu. Unapoenda kumwomba Yesu, unapomwendea Yesu, kaanguke miguuni kwa Yesu. Nenda mbele za Yesu. Lakini jambo lingine, pamoja na kuwa Yairo alikuwa mtumishi ndani ya sinagogi, hajamlaumu Yesu. Hakumlaumu Yesu kwamba mbona mimi ni mtumishi wako? Kwa nini haya yananipata? Kwa nini binti yangu augue? Kwa nini binti yangu anaelekea kufa? Yairo hajamlaumu Yesu, bali ameenda na shida yake akimwambia Yesu, njoo mponye binti yangu. Yesu, njoo uniponye mimi. Yawezekana wewe ni mtumishi, unapata matatizo mengi sana. Usimlaumu Mungu, bali kamwambie shida yako, usimnungunikie kama Yairo alivyofanya. Alienda kumuona, hakunungunika, hakubeba utumishi wake, bali alienda kamwambia Yesu, shida yangu ni hii, ni binti yangu anaumwa, naomba ukamponye. Unamwendeaje Yesu ndugu yangu? Unapouguliwa, unapopata shida, unamwendeaje Yesu? Kaanguke miguuni kwa Yesu. Kwa unyenyekevu mkubwa, heshimu ibada unazozifanya mbele za Mungu. Acha kuchati, acha mambo mengine, acha mizaha unapokuwa mbele za Mungu. Yairo hakunungunika, Yairo hakuchati, Yairo hakuonyesha mzaha, bali alienda kaanguka miguuni kwa Yesu. Hakuogopa ubati mkubwa, hakuogopa nani atamcheka, nani atamuonaje. Usiogope watu unapoenda mbele za Yesu. Unapokuwa na shida, nenda mbele za Yesu. Usiogope watu, usiogope uko wapi, bali mwambie Yesu shida yako pasipo uoga wote, na kwa imani Yesu atakuponya. Lakini ndugu yangu, pia jambo lingine ambalo nimejifunza kwa Yairo, Yairo anakuwa mvumilivu sana. Yairo anasubiria
pamoja na kuwa Yesu ana kazi nyingine, anahudumia watu wengine, Yairo anamsubiri. Yairo anavuta subira, Yairo anasubiri, anamponya mwanamke njiani, lakini Yairo anasubiri. Yuko njiani anahudumia mtu mwingine, lakini Yairo anasubiri. Yairo alivumilia. Ndugu yangu, vuta subira. Unapomwambia Yesu shida yako, vuta subira. Subiri atakujibu. Subiri utapata jibu. Usubiri utapata jibu. Yairo alisubiri. Japo Yesu alisubiri. Yesu alikuwa na shida na kazi zingine. Tazama, Yesu akiwa anaenda nyumbani kwa Yairo, kunatokea mwanamke mtokwa damu, inabidi Yesu amhudumie, inabidi aongee naye. Lakini Yairo yuko pale, ambaye amemuita rasmi kwenda nyumbani kwake kumhudumia binti yake. Yairo anavumilia. Yairo ana imani kwamba nimeshamwambia atanijibu, maana tunaenda kwangu. Lakini hakumharakisha, hakumwambia Yesu, vipi, mbona unachelewa, mbona unahudumia wengine wakati mimi nimeshakwambia shida yako? Anachofanya, anavumilia, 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 wanaongozana na Yesu. Yairo hakuwa na lengo la kumzuia Yesu kufanya chochote njiani kabla kufika nyumbani kwake, bali alikuwa na imani kwamba tukifika kwangu kwa hali yoyote ile, binti yangu atapona. Imani yako ina nguvu kiasi gani, ndugu yangu? Una imani kubwa kiasi gani kwa Mungu? Unamwamini Mungu kiasi gani? Je, una imani kama ya Yairo? Je, una imani kama ya wale watu waliomshusha yule mgonjwa kupita dalini? Hawakuona ugumu wa kubomoa dali, lakini imani yao kwamba tukimfikia Yesu, huyu ndugu yetu atapona, ugonjwa wake wa kupoza utaisha. Yairo naye anaamini, Yesu akifika kwangu, binti yangu atapona. Na kweli binti yake alipona, yule aliyepoza alipona, wote walipona. Ndugu yangu mpendwa, ningependa nikwambie kitu fulani. Mtegemee Yesu, mwamini Yesu katika maisha yako, mpelekee Yesu shida zako, kuwa mvumilivu, muombe Yesu atakuponya. Na heshimu ibada zako, kaanguke miguuni kwa Yesu. Tuheshimu ibada tunazoenda mbele za Mungu. Tunapoenda mbele za Mungu, twende kwa kicho, kwa nidhamu kubwa, kwa heshima kubwa, na Bwana atasikiliza. Yawezekana tumekuwa tukienda mbele za Bwana pasipo heshima, pasipo kicho, tunaenda tu, hatuanguki miguuni pa Yesu. Kila inapowezekana, piga magoti, muombe Mungu. Nenda mbele za Mungu kwa kicho, ndugu yangu, kama Yairo alivyoanguka miguuni mbele za Mungu. Lakini maandiko nyuma huko ukisoma, katika sehemu fulani nimesoma, nikaona kwamba hata pepo, hata vitu vingine pia vinamheshimu Mungu, vinamheshimu Mungu kwa kicho, kwa kicho kikubwa sana. Ukisoma pale, ndugu yangu, katika Marko 3 mstari wa 11 inasema kwamba na pepo wachafu kila walipomuona walianguka mbele yake, wakalia wakisema, wewe ndiwe mwana wa Mungu. Hao ni pepo, wanaanguka mbele zake, wanaanguka mbele zake. Yairo anaanguka miguuni pa Mungu. Ndugu yangu, hata mapepo wanaanguka mbele za Mungu, wanajua kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Wewe unaendaje mbele za Bwana? Unaendaje mbele za Bwana? Ndugu yangu mpendwa, twende kwa kicho kikubwa sana mbele za Mungu. Twende kwa kicho kikubwa sana mbele za Mungu. Na pale ambapo tulienda tofauti, Mungu atusamehe na Mungu atuhurumie. Tuombe mpendwa. Asante Mungu wetu kwa somo hili ambalo umeona lije kwa wakati huu. Bariki watu wote wanaenda kulisikiliza. Kila mmoja anaenda kulisikiliza, Baba, kambadilishe, kambadilishe, kamfunze kama ni vipi unapotaka tuje mbele zako. Hata mimi pia Baba, unisamehe, utuongoze na utubariki, na ukazidi kutuvuta karibu zaidi na wewe. Tunapokuja mbele zako kwa kicho, Baba, ukatujibu, ukatujibu Baba, ukatujibu, ukatujibu Mungu wetu, ukatujibu, tukapate kibali machoni kwako. Tunaomba haya na kushukuru kwa jina Yesu Kristo, amina. Mpendwa, unapopata somo hili, share na mtu mwingine, na Mungu atakubariki. Namba zangu ni 0767 42 83 11. Kama lipo jambo ambalo tunaweza kushare, usisite kuwasiliana na mimi. Na Mungu akubariki kwa jina la Yesu Kristo, amina.